Azimio principal Raila Odinga ameweza kujipata taabani tena, huku akiweza kuwa criticized kutokana na tendo lake ala kuamua kuweza kuhudhuria devolution conference ambayo ilikuwa imeweza kutokea kule pande za Uasin Gishu County, apande ambako inajulikana kwamba ni Ruto os bedroom. Ukitazama Manyora Rectus Raila atezi moae he shouldn't have attended yesterday's meeting. Je, nini hasa ambacho Manyora alikuwa anamaanisha? Tunajua kwamba Raila Odinga amekuwa akipigania haki za Wakenya kwa muda mrefu, lakini kabla nikufahamishe nini hasa ambacho kimeweza kuwakasirisha watu na Manyora akaweza kukitaja, tafadhali unaweza ukajiunga nasi kwa kubonyeza alama iliyoandikwa neno subscribe. Kulingana na ujumbe ambao Profesa Herman Manyora aliweza kuandika katika mtandao wake rasmi kabisa wa kijamii, aliweza kusema hivi huku nikiwa nimenukuu: Baba Raila Odinga, you are not sensitive to the suffering of Kenyans. How can you attend that gathering of spendthrifts in Eldoret? The millions governors are throwing around in Eldoret is enough to provide bursaries for thousands of university students Kenya is breeding. Na jambo ambalo Manyora alikuwa anatisha ni kwamba Raila Odinga kujiunga na wale watu ilionyeshana kwamba kilio chake si cha Wakenya, ila anajirilia yeye mwenyewe, kwa sababu iwapo ni kweli hakuwa anafaa kuhudhuria ule mkutano kwa sababu ya mambo kama yale, pesa ambazo zilitumika. Na kulingana na Manyora na kati ya Wakenya, haikuwa vizuri kwa kiongozi wa Azimio kuweza kuhudhuria ule mkutano siku ya jana ambao ulikuwa umeweza kuandaliwa na Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto. Subscribe.